ila mwananchi mmoja, kijana mmoja mjanja, sema mjanja, mjanja, sema mjanja, cheki picha unaelekea polini huko, mahubiri nataka, tumbo pia nalitaka, akusanya mikate yake ya kueleweka na samaki za kueleweka na maji fulani za alikuwa nayo, ameatandika pale, yuko nayo. Yesu anahubiri kule, anaingiza mkono wake kwenye mkoba, anaendelea kula tu na samaki wake, mahubiri yanaendelea. Na mimi nadhani kijana yule kwa mchoyo, maana kuna baadhi ya wanafunzi wa Yesu na walikuwa wanatafuta chakula pale hawakipati. Watu wakamwambia, ni wanafunzi wake, kuna dogo mmoja pale ana kitu fulani pale. Wakaenda pale kuangalia, kuna mikate hapo. Ile jamaa kako serious. Ndio dogo. Wakiangalia kwenye kapu, wanaona kuna mikate ya kutosha na samaki za kutosha. Tupate kidogo basi. Mimi hii ya kwangu, simpi mtu. Kachoyo. Kwa hiyo Bwana Yesu anahubiri kule, wanafunzi wa Yesu wengine wanasema, kacheki imebaki mingapi? Wanacheki, zidi kuongoa. Bwana, inaishimisha. Dogo agai mtu agawi. Niko vizuri. Haleluya. Sema niko vizuri. Niko vizuri. Nimejipanga kusikia neno la uzima. Haleluya. Saa nyingine kama wewe umeolewa na mume wako hajaokoka, umeokoka, naomba tusikie Bwana hii leo. Mimi nachukua watoto, ugali na kwenye poti na nini kanisani. Kama unataka chakula njoo kanisani, tutakupakulia pale wewe. Sasa fanya sasa. Ina maana mimi unipiki. Sasa wewe baba, wewe na watoto nani wa muhimu kule? Wewe nipikie basi, nikitoka kanisani ndio mtakuja kupikia, una shida. Mtoka mapema, sawa leo unahitaji mtoka mapema. Sunday usiku ndio nimeshatoka. Mimi Sunday usiku ndio nimeshatoka, tutarudi mapema leo. Au vipi, au twende wote mume wangu. Misheni kwa lokolesheni. Wewe utakaa pembeni, mlete mume wako hata kama kaa kule nje. Mwache tu akae, hata nyuma geti mwache akae. Mishari kitoka pale. Ndio maana spika zetu saa nyingine wakazienda nje. Kuna watu tunawapata. Tunajua. Tumeshapigana vita yetu, tumeshaishinda. Siku moja baba yangu aliniambia tuwe tunafanya mahubiri. Kabla Lilian hapa hajawa mkurugenzi, akamwachia kijiti binti yangu hapa. Zamani zile binti kwa mwinjilisti. Hawajui hawa. Ndio wanatengeneza yale matangazo yote yale. Mimi ndio naandaa. Sasa tulikuwa tunatumia kompyuta fulani, baba akasema tununue laptop nani photocopy machine, tukanunua. Hasa photocopy machine ndogo, tuna print maelfu ya makaratasi. Akafanya kazi. Mna print kanasinzia nzee. Baba anasema waende mafundi. Akaipa fundi mmoja kule mjini Posta na muendea. Naambia ile photocopy tuwalipikia njoo tengeneze. Hasa nyewe walokole nyewe bana hamna hela. Naambia hela nazo bana, usitudharau. Mimi nakuja kutengeneza, nikute hela yangu mkononi. Naambia hamna shida. Aitwa Kimweli, nimekumbuka jina lake. Atoka kula kaja. Atoka kanisani atengeneza iko inakaribia kupona. Anaenda hela yangu. Naambia baba inakaribia kupona, tuandae hela yake. Bana ndio pasibia gazi sasa, mimi naenda kuhubiri. Wewe mpange huyo. Anatengeneza, anamaliza kutengeneza. Anaweka pale kompyuta. Anasema nimemaliza changu kali. Kwa sababu walokole ndio hawana hela. Nasema katika jina la Yesu, ile sauti walokole hawana hela imeshafungwa. Mungu anaitia kanisa nguvu tena katika jina la Yesu. Amen. Unaona binti ni mrembo, binti ni mzuri, anafuata wazazi wake, anawaambia wazazi wake, wazazi nimepata mchumba, wazazi wanafurahi kweli. Anasema mchumba wako anafanya kazi gani? Mchumba wangu ni mchungaji. Wazazi mchungaji ni cheo kibaya, ni cheo cha kutisha, watu hawapendi. Lakini sio mchungaji wa leo, katika jina Yesu. Mungu ameinua kazi yake tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Majeshi. Mwambie wenzako, Mungu analitia nguvu kanisa lake kwa upya. Naambia bana, sasa sikiliza.
baba ana hela mfukoni. Ila tukaenda kuhubiri. Nimekwambia toka mwanzoni. Akasirika, anaenda nje ya kanisa. Tukaanza mahubiri yanamkera. Mahubiri yoga na keraga, wachi ya kere. Ya kikera ndio raha. Ni hamjui siku hizi kuna dawa tamu. Zamani tulikuwa tuna dawa moja na tibu malaria inaitwa Chloroquine. Unapoifikisha mdomoni inaita vya tumboni, tokeni. Yaani Chloroquine haikoja. Unapoitia hapa inawaambia vya tumboni, tokeni. Vya tumboni vile vinasikia vinatoka vyote nje. Dawa inaloana, umezi tena. Chungu kweli kweli, ila ni dawa. Haleluya. Wacha ya mkere, lakini ndio dawa. Hakuna dawa isiyokera, hakuna dawa isiyoumiza. Wacha imuumize, lakini atakuwa mzima katika jina Yesu. Atakuwa na furaha tena, atakuwa na amani tena, atakuwa na ushindi tena. Acha iende katika jina Yesu. Akakimbia kule nje. Kuna zamani kabla hatujaweka ile container la vitabu pale, palikuwa pana mnazi pale zamani. Kwa nakaa kwenye mnazi na kanisa pale ilikuwa namuona mhubiri kule kwa sababu ilikuwa hamna kitu. Kwa nakaa pale kwenye mnazi kuna mna hii. Baba akihubiri akaangalia upande wake anamwambia, hela. Tulia pale. Basi baba anajibidi abadilishe macho. Anaendelea. Akimaliza ibada, sadaka kitoka anambia Pastor Begazi, hebu kaangalia watu wa finance ya hela zote mpelekele Bwana. Nazo bila vyote shingapi shikaza havitoshi. Hata na matengenezo havitoshi. Na mpelekea Bwana. Chukua hizi hapa kesho tukumalizia. Anagomba. Anaondoka huko anatukana. Bali tunafanya uinjilisti tena, tunapata tena tatizo tena. Baba ananiambia, baba tupata tatizo, muite tena. Sasa baba ni muite. Yule unatukana, muite. Mwambie sasa hivi ni nani? Naambia baba nionyesha kwanza hela. Wewe muite. Na mfano namuita tena. Anatukana kwanza twende, lakini twende tu. Hela ipo Sasa hivi mnanikabidhi mkononi. Sasa hivi nakabidhi mkononi kabla kuanza kazi. Kweli. Twende. Tafika pale anaanza kazi tena. Bana hii kazi. Kwanza nipe hela mkononi. Baba anaanza kazi. Hela si ipo tu, umeshaambiwa wewe si mtu mzima. Haya, anafanya kazi. Kwa baba anakaribia kumaliza wewe. Kaweza kumaliza bwana hapana madhabahu. Baba. Huyu mtamtoa wapi? Haleluya. Mwacha akae kwenye mwembe, mwacha akae kwenye mnazi, mwacha akae kwenye chini ya mfenesi, lakini mishale ikitoka ataisikia, itaingia masikioni mwake tu katika jina la Yesu. Yaani wewe chukua yale mahubiri ya baba, batizo mahubiri yako kwenye uchu. Mume wako anakasirika, lakini wewe acha karedio kanaongea. Atalazimika kusikia tu. Si anaongea tu, baba anahubiri kule. Atafanya nini? Ataka si naongea. Atakuwa masikio. Unasikia? Mahubiri yako toa. Sasa mume wangu napunguza sauti. Punguza kidogo. Hapo natoka nje. Unashangaa tu kashaganda nasikiliza. Mama mmoja alikuwa anamsikiza mume wake, kila siku mume wake anampokea. Siku moja ameacha simu yake inahubiri. Baadaye akaja kaizima. Mume wake, "Unasema nini acha?" Maana ameshaona story. Huyu aniongelea huyu. Huku nakwenda ule. Mpaka kaokoka, mshangilie Bwana kwa ajili. Mwache mtu asikie. Basi baada ya kumaliza kazi yake akaniambia tena, "Unaona? Usiniambie ameanza kuhubiri." Naomba wewe maliza kwanza. Anamaliza kweli ni kipindi naenda vizuri. Nachukua ile photocopy na ipeka kwanza ndani. Aseka ivunja. Anamwambia sasa nielezee. Basi sasa zamani sana. Yeye amjui zamani sana. Baadaye sasa yule bwana namwambia sasa, "Bwana kweli kwamba wewe subiri tu ibada ishe." Yeye alikuwa anapiga makelele pale, anatoka pale nje ya ofisi pale, kaofisi kaka kadogo pembeni sana. Anapiga viti. Kwa ibada inaendelea. Kwa hasira. Hadi kule nje. Majeshi. Baada ya ibada tunapambana tunampa. Amen. Tukafanya uinjilisti, kazi ya Mungu kaenda ikafanikiwa. Mshangilie Bwana kwa ajili hiyo. Siku moja saa 2
ya usiku, tumemaliza ibada. Nikamwona bwana anakuja baada ya miezi 2-3. Nikaona anakuja pale kanisani saa 2. Kimweli. Mimi nimekaa madhabahu na baba. Na zamani zile kwa kuna kasehemu nafungua afu baba anaingia ofisini kwa chini. Baba kaniambia pasi bila kitu hapa. Yule bwana hatujamlipa hela yake. Kwa baba tumeshamlipa. Mbona anakuja tena? Kabla sasa hata mimi sielewi. Akababa kaniambia utajua mwenyewe, mimi naondoka. Kaondoka. Nikamsubiria kafika, nikasema asinifikie mimi. Nikawatuma masujaa, mzuieni leo. Na wadai yuko namtaka yule. Nataka yule. Nataka mimi wa nini bwana? Mwambieni nyewe awaambie shida yake. Akasema kuna mdogo wake yuko pale, anaumwa, anataka ombewe. Nikasema simple. Nikamwambia MP kamwombee. Akarudi pale. Sasa amekuja kipindi hataki kusikia MP wala shepherd, amenikodolea mimi tu ya. Wanamzuia watu wakubali. Nikaanza kuwaza, baba amepitia huko, mimi nitapitia wapi? Haleluya. Baadaye kumbe nikamwambia mwambie ni aje. Kaja pale ananyekea. Mchungaji. Leo unaniita mimi mchungaji? Sasa kuna nani? Kuna mdogo wangu mgonjwa sana yuko pale. Nikamwambia basi nakuja kumwombea. Baadaye MP akanijia akaniambia baba sio ugonjwa. Kashakufa. Nikatoka pale nikaangalia chini, kumbe ni wazee wa Kichaga wengi. Karibia 30. Wako na maiti yao pale. Nikasema mambo yamekuwa haya. Nikamwambia mleteni. Mwekeni katikati ya kanisa. Kameenda kukaa katikati ya kanisa. Mimi nataka niwaambie, kina mama mnajua kulia, hamwashindi kina baba. Siku hiyo ndio nimeamini kina baba wanalia kuliko kina mama. Wazee kabisa, wazee wenye vyeo, wamevaa masuti pale nini, wamekuja pale. Wengi kweli wakiza Kichaga, peke wanaume watu. Basi wakaniambia mbebeni vile, akaweka kwenye kiti. Amekaa hivi, shingo ameshapeleka hivi. Na ulimi ameshautoa wote. Haongei. Ameshakata hata haeni. Kasha katika maimpio yule kasha katika ukimshika ni mweupe waambie tu wamtoe haraka wanataka kuleta kizanga kanisani. Nataka niseme hakuna kizanga chochote kanisani, hakuna balaa yote kanisani. Kanisani ni nyumba ya Bwana, kanisani ni nyumba ya uzima, kanisani ni nyumba ya nguvu. Kama kanisa sio nyumba ya nguvu, peleka hiyo kanisa kalitupa kwenye majalala. Lakini kanisa ni nyumba ya nguvu na lazima isimame kwenye nguvu, kwa sababu mwanzilishi wake ni mwenye nguvu. Haleluya. Kama unataka kumtumikia Bwana, mtumikie. Kama utaki, acha. Kaanza kumuita njoo. Nikaita njoo. Wale wazee wamekaa pale sasa. Unajua hawajui kinachoendelea kwa sababu ni Wakatoliki pamoja na Lutheri wamekaa pale. Na yule kijana mwenyewe naye amekaa pembeni. Nikanajiuliza, imekuwa kwaje huyu amlete kijana hapa? Kumbe wakati ule amekaa kwenye kule nje, alikuwa anasikia maneno baba anayatamka kwa habari ya vifo vya kutatanisha. Anasikiliza ingawa yuko nje, ingawa anadai hela, ingawa yuko nje, lakini neno uzima linampata. Anakuambia kwamba dada, mimi nakupenda, nataka tuongee haraka. Unamwambia sawa, anza kuongea haraka. Dada, kwa kweli namshukuru Mungu, nashukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulikutana na wewe. Unamwambia sawa, asante. Basi njoo, baada ya kutoka kanisani tutaongea. Kaa pembeni ya kanisa. Tukitoka kanisani taongea na wewe. Kumbe umemweka kwenye sehemu ambayo haisikilize mishale ya Bwana. Niache isikilize hata jina la Yesu. Sio, unanielewa? Kazi ya uvuvi ni kubwa. Unaambia mtu twende kanisani, anakutukana. Jifunze kuvua vile ulivyo. Jifunze kuendea vile ulivyo. Na ukivua namna hiyo inatosha. Shangilie Bwana kwa ajili hiyo.